An attack on a police station is an attack on the sovereignty of Kenya. Wacha nirudie. All members of the public, including political leaders who are inciting members of the public to attack and violate security facilities, we will arrest you and prosecute you, whoever you are. Uwezi ingia katika kituo ya polisi, unaona bendera ya Kenya iko hapo, kirauni ya Kenya iko hapo, unaingia kwa amari, wewe ni mwananchi, unachukua bunduki, unatoroka, na unataka sisi tukudie makofi. We cannot allow that. Whatever the grievances, all grievances, even grievances against security agencies, must be processed peacefully within the law and with respect to the law of our country. Ni kama tunaelewana. Si umesikia kila mtu wako na kazi ya kufanya? Si NPR wako na kazi ya kufanya? Utusaidia kumaliza hii shida? Si watu yetu machifu wako na kazi? Si viongozi wa siasa wako na kazi? Sasa kila mtu afanye kazi yake na hii shida itaisha.